Mtazamaji huenda ukaguswa na hili, lakini naona huu ni wakati mwafaka wa Rais William Ruto kuweza kutii amri yake Raila Odinga na kushukisha gharama ngumu ya maisha. Taarifa za hivi punde, Raila Odinga ameweza kutangaza maandamano mapya tarehe hii wiki ijayo. Bonyeza alama ya like na usubscribe niweze kukupasha taarifa nzima. Kutoka kwa sasisho za hivi punde, timu ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya inayoongozwa na Raila imetangaza kuwa itarejelea maandamano wiki ijayo Jumatano kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Na kama unavyotazama kwenye screen yako direct kutoka kwa mtandao wa kijamii wa Azimio TV kupitia mtandao wao rasmi wa kijamii wa Twitter, Azimio TV kumradhi, waliandika hivi: Vroom alert Wednesday July 26th from 6 a.m. to 6 p.m. nationwide, twende kazi. Mtazamaji, maandamano ya wiki hii ambayo yameweza kupita yaliyoungoa nanga siku ya Jumatano hadi Ijumaa siku tatu mtawalia yaliweza kuwa maandamano makubwa sana, lakini watu Azimio waliweza kuvunjwa moyo, kwani wengi wa viongozi wa muungano huo hawakujitokeza katika maandamano hayo. Na hii Raila Odinga alijitokeza na kutoa sababu ya kuwa alikuwa mgonjwa, na huenda hii ndio sababu Raila Odinga ameenda sasa hivi kuandaa maandamano mengine makubwa wiki ijayo, ambapo tayari atakuwa amepona kwa uwezo wake Maulana, na itakuwa vyema kwake kujiunga na maandamano hayo ili tu kuweza kufunika hasira za Wakenya ambao waliweza kuvunjika moyo kwa Raila kutojitokeza katika maandamano ya siku tatu ya wiki hii. Sasa hata hivyo, ni wakati mwafaka kwa wananchi wa Kenya kuhakikisha kwamba wanadumisha amani na umoja kote nchini ili kuepuka visa vya ghasia zinazoweza kuzuka nchini wakati huu mgumu kati ya upinzani na serikali tawala inayoongozwa na William Ruto, kwani tayari Ruto ama naibu wake Ruto Rigathi Gachagua amefunguka wazi ya kuwa hakuna handshake na wala hakuna kumsikiliza Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo utawala wa sasa unapaswa kuhakikisha kwamba wanapunguza gharama hii ya maisha, kwani sisi wa Kenya ndio tunao umia na wala sio Raila Odinga na viongozi wa Azimio, ambayo maisha haya sasa hivi yamekuwa magumu sana kwa Wakenya wengi wa kawaida. Acha maandamano yanayoendelea nchi nzima yawe maandamano ya amani sana, na polisi pia ningewaomba waache kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano haya. Nchi inayotawaliwa na sheria ya kidemokrasia na uwazi huenda ikawa na maendeleo zaidi iwapo amani itaweza kudumishwa. Hivyo basi tunasubiri wiki ijayo siku ya Jumatano tarehe 26 saa 12 asubuhi tuone mambo yatakavyoenda, au tuone kama William Ruto ataweza kufanya jambo ili tukuweza kuzuia maandamano haya kutendeka. Zidi kusubscribe na ulike video hii, nitaweza kukuletea taarifa zaidi endapo zitachipuka. Karibuni.